Karibu mtazamaji, na sasa tufanye za spoti. Gor Mahia ina mlima wa kukweo baada ya kukosa kuika nyumbani dhidi ya NAPSA Stars ya Zambia katika awamu ya kwanza ya mechi za kufuzu kwa awamu ya makundi ya mechi za mashirikisho ya CAF. Gor Mahia ilifungwa bao moja kwa bila na wageni katika mechi hiyo iliyosakatwa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Daniel Adoko alihakikishia NAPSA ushindi wa bao la pekee katika dakika ya 86. Gor Mahia imekuwa ikisusua katika michuano hii tangu alipofika katika awamu ya robo finali ya kubanduliwa na Ars Bakane ya Morocco kwa mabao 7-1 mwaka 2018. Sasa Gor italazimika kushinda NAPSA kwa zaidi ya bao moja katika mechi ya marudiano ili kujihakikishia nafasi katika awamu ya makundi. Timu itakayofuzu kwa awamu ya makundi itapokea shilingi milioni 27 kutoka CAF. Mshindi wa mbio za mita 3000 kuruka maji na viunzi duniani Mkenya Beatrice Chepkoech leo ameweka rekodi mpya mbio za barabarani za mita 5000 jijini Monaco. Chepkoech ambaye pia ni mshikilizi wa rekodi ya mita 3000 kuruka viunzi na maji alishinda mbio hizo kwa dakika 14 sekunde 43. Hey. Yes, they are. Yes, she is coming down the finish straight. So apologies for that. She now comes down the finish straight alongside Luke Maas and will cross the line in 14:40. So that very fast and outright. I'm looking to see if we can see him. We will see him pass under the red arch that they started under and now down onto the carpet and towards the finishing straight here. Here he comes. And 13:09:10 across the line there. Followed by Bergen in second place.